Guthu ya Athukwami makambuni munene wa kutuma wa Kikotek ula uisiongela Kitui cha kati ni maweta ni maende na kunyama kunyamagwa ni ungami wa kambuni usu kwisila Athukwami na ndebisio kwa kila maweta ungami wa kambuni usu ithitwe uinengani liboti itena uwo kula kwi ukaba wa silikali wa Kitui wa executive kukonia ndebisio balama weta ungami wa kambuni usu ithitwe uinengani liboti yina ndebisi yulusia Athukwami ute na misala ilame ithitwe maikwata kila mwai bala maumilia kiyocho itina wa ungami wa kambuni usu kunengani liboti ya oyume tuki yonanite kila Athukwami kambuni ni usu takwata musala wa silingili miongweli kundu kana kendo kila Athukwami asu mabudhisia banene na kuweta makwata ndibi ya silingili itatu kila mwai Onesmus Chalo watomba ni sengewa Athukwami makambuni munene wa kutuma wa Kikotek uloiva musini wa Kitui ni mumaru ja kiocho bala maweta mwithuru lukomo makuthukwami maithi utame makuendesi ya ni maende kufinyiwa ni ungami wa kambuni uu maine na Mutongo TV ni maweta kuithia matakwata ndivisio vindela ya elite na kukwata ndivi nini nicho kitumikila cha tumwa mumaru ja kiocho bala maweta ni mama nyeka na livoti la hithi ito inengalu ni ungami wa kambuni uu kukonya ndivisio hithi ito etaya kuendesi bala maweta ungami wa kambuni uu hithi ito inengalu ni livoti ukuona nyeka na kila Athukwami wa kambuni uu akwata musala wa ngili mnyongweli wala maweta kana musala wangili miongweli kuone ndoto meiweta makwata musala wangili tatu itinawa Athukwami matuku atano makibwa maana dhanda tu kila mudhenya Athukwami ameweta kuithia livoti ima viketi na wa governor wa kaunti ya Kitui Dr. Julius Makau Malombe kutoa isi ya kikalo na ungami wa kambuni uu wala ungami wa kambuni uu nanengania livoti na ndivisi ya yulusi ya Athukwami ama kambuni uu kula kui governor Malombe Athukwami ane maweta kana livoti ila governor Julius Makau Malombe unanengiwe yulua ndivisi yoti ya uo na yume imanda governor Julius Makau Malombe afike kambuni ni una kuwasa mabata mo ate kwesila kula kui onga mimo kwithia musisa tuta kuenda kumilia visa siya Athukwami ane tukwali ula mawasi ya mono kana kumavetangana na muisio wako manyika ni onga miwa kambuni uki nukila kitonyo mawela na kuwasi ya mawe ya mo Kikotek ni baby na ngaba na unayeta niete meeting na yeta na meeting hivyo tuya kita tuya Athukwami maa Kikotek kwa ndia management na hivyo management ya tuzo hivyo general workers tu hivyo lakini kulingana na misale la tuiva wara tu ya Athukwami misale su inenga nitwe katika handing over tiwe la tukwata Athukwami wakawita waa Kikotek hethi lana madhina maite tukwata ambesa mbingi karibu over 20,000 lakini vaimu ndo vikasio nangili dhanda tu Kwena nolo ne governor wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu anethi tuiweta kana kambuni uwe na Athukwami Mbewa mana Mwanza indi kwena na Athukwami ami weta kambuni uwe na Athukwami maithono kayana imwe palama weta utalo munene wende na kutia wea kuma na kuvinyiwa ni ungami ula wivo Kwa nolo na ndiye anazi ya Kikotek kina ndo tuitua mana Mwanza Of which nubungu ana maezo vika mana Mwanza Badi ala maewa ingi nungu wavulu melezi vedosebo na maumu ala mewa nungu kwekala nyumba Ota wa, wabingu wa nyumba, ndena liu ya, nunu ndewe ya ni, kanebo kwa mbinye minini, ando makwala wea, na ando menuka, maadhi maunduni yange, yu ando wala matutu Kikotek, na ando wani nibiu. Athukwami ameweta kana medhi ito medhu kuma matuku watano kwa mwai kila mudhe nyama ye vonde vya silingi maana dhanda tu. Malama kwa atande vya ngili itato kila mwisha wa mwai. Ni mwambola medhi ito mayavu kanea na Athukwami alange maudhukwami machuma. Inge meweta tamala asimeza usio kukoma na ya kambuni ni uu. Ila visamu nene kuma selekali nene watu chaadhi cha kutambuka kambuni ni uu. Kano talo uo huo nekewe mwingi. Mene njas, mene ngo taitu angili ya na miongweli. Na alamu mwamata yedeze wea, mene ngo bilo 15,000. Athukwami namo general workers alani operators alama yotuma enyewe namo mewa silingi maana dhandaru namo Athukwami matuku atano kwa mwi so tukulia ngawana atu mandi andu mato nyo Athukwami Kitui alama zetu Kitui kananga tuweke tuweko dhini nandu wa mumu itinza nungu ni mumu mwagie kupora mali ya Kitui na mautu akaundi itzio Kitui kaunti no kia ndo mato nyo Athukwami Kitui. Ingi Athukwami yani maweta kuithia mato ya siasi kalu na ongami a medhi ito maikuli ongami uu mase uvesi ya mawithi uluko moma Athukwami ya indi kuyanana na mwane kana uondheolo kula siya mwakulio a atuma wa musi udhu mwane wa lasima na utende vim. Kasa kuitu wala kukatuiki kana kuina general meeting yeta niwe heitha uwe ke kana manager niwe nini yani kana kuya animo kite mwame ita kwa akaunti. Wea wa with effect kila Athukwami
atumia wa messenger akiwa oh ni uke wiani kenda numbers sionekane sitwa ucho wegele ni mama nyanyiwa babe na ngo mede ama nondona but ni kinda ni anje ndesi aminiwa tena tutoko maamu tanyo mwe kana mitanyele tukinuka ingine maweta kuithia maitho kwa makamboni ni oh vaiki ndo na kimwe matonya kwa na nyakanani abuko mi makamboni oh otondo mapelesia kuna kiko tekichabi nguwa 018 Hayo mtu kumwaki kwa check wane ngo contract. Na sheria sio nzuri la sito mika mwabisi ni ana maleba. Hiki ndo chati wa katika kiko check. Wakila tawe representative une ne kindo cha mtembo suka na wakole uswali la kwa general meeting. Weka u suspend wa na we months wa means yote ile. Ube tangu kuma kiko check. Yo kitu tatu kumi. Tuenda governor. Okay. Okay, edu kisi kuma kwa ground. Mungu kila matoko minuo kwa hivyo wa emu vini. Nanda kia education managers. Kila tuende na kuika atinu. Mungu mwato ni mwato na kuka. Aka tuika ene kumana na management. Management isu na ilo kweza kuite meeting kwe. Makithi meemu kenga. Tili vote vilingu wa mwavo kuma kaunti na Kitui. Neto Onesmus Chalo. MCA wangu ni